kulingana na venye maswali yamekuja, imekuja kulingana na barabara, unaona? You know, I'm kind of learning, eh? I have a PhD, so that's kind of funny. Ni na kosingi germination sana kwa Thika Road? Kwa Thika Road. Accident. What are you nuts? Ondo na kosingi germination. Ni ningine? Mandeleva, ake tuseme, pengine mandeleva na kunyonga, napata ndeleva na pele, naendesha gari kwa mlevi. Saa accident, pengine yezi kosa. Yeah. Na unaona nini na kwa singi germination kwa barabara? Sema watu wamempalikiwa, gari wako na kama mingi. Mafuta ndio tulikuwa tunadhani watu watapunguza kununua, lakini kumbe zaidi watu wananunua zaidi. Sasa ni kama watu wamebarikiwa na magari. Mimi ndio nakuwa germination kwa barabara. Ni kama for crying out loud. For the love of God. For Pete's sake. Kosingi germination sana kutika road. Jam. Ni hizi magari ndogo. Na kosi jam sana. So solution ni? Zitolewe ndio germination iishe ama? Sasa sijui government itaweza amua nini ndio wadili na hizi magari ndogo. Germination. Sasa germination inatoka wapi kwa barabara? Zii. Germination is a process where the seeds take place to grow. Because germination is different, eh? Germination is more of, it's germinating, has something to do with the seeds growing up. So barabara is different. So haina hiyo connections. Friend yako sasa sinaona friend yako alisema inapatikana kwa barabara. Eh. Busted.